Kwa ujumla, serikali inataka niwahakikishie wawekezaji kwamba tuko na nyie. Maamuzi tuliyofanya ya kujenga mazingira wezeshi ni maamuzi sahihi. Ofisi ya Waziri Mkuu ambayo ina waziri wa nchi anayesimamia uwekezaji kwa pamoja na waziri wa viwanda wanaendelea na ziara pale ambapo wasipata nafasi kuja kukagua kuona shughuli zinavyoendelea, na kuwapa maneno haya ya matumaini kwamba serikali yetu sasa kwa dhamira yake tutapita kusikia changamoto ya kila mmoja na tutasimamia kuzitatua changamoto hizo ili uweze kuendelea kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo Bwana Nyagawa, ukiwa ni miongoni mwao na wote ambao mnasikia hapa, endeleeni kuweka mitaji zaidi, ongezeni mitaji kwenye uwekezaji wenu, na pale ambapo mitaji yapatikani, sisi tumeshajenga mazingira mazuri na taasisi za fedha kwa maana mabenki, na yameridhia kutoa mitaji hii kwa mtu ambaye ana uhakika wa uwekezaji. Eneo la kwanza la uhakika wa uwekezaji ni eneo ardhi ambayo ipo, huduma zake ambazo zipo. Sasa ni wewe kuhakikishia yeye kwa mpango kazi wao, kwa unajenga kiwanda lini, unaanza uzalishaji lini, faida unaanza kuilipa lini, ili benki iweze kukopesha. Na benki zote ziko tayari, tumieni benki zetu kupata mitaji. Jina langu naitwa Jonas Nelson Nyagawa. Nashukuru ugeni wa leo wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza umesaidia kuondoa changamoto ambazo nilikuwa nazo muda mrefu, kama hizo za TBS, MHSS namba na vitu vingine. Lakini baada ya Waziri Mkuu kusema anakuja kutembelea kiwanda, basi mambo yote yamefunguka, milango yote imefunguka. Kama mlivyoona wenyewe, Waziri Mkuu ameingia ndani ya basi na amelikubali basi kwamba ni zuri, ametupongeza BM Motors, na pia ameweleza wahusika wa kutoa vibali kwamba wajitahidi wapunguze urasimu ambao kwangu ulijitokeza kwa sababu nachelewesha ujenzi wa viwanda nchini. Kwa hiyo ili kurahisisha viwanda viwe vingi, uchumi uweze kukua na nchi jitegemee, natakiwa wanao mamlaka zinazohusika na kutoa vibali ziwe wazi na zisiwasumbue wawekezaji kwa namna yoyote ile. Na kubwa zaidi, Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuambia wawekezaji kwamba popote tunapokwamishwa, basi sio tabu kwenda ofisi zake, ziko wazi masaa yote, na mpaka akasema na magari mapya wapo, yapo, wanaweza kuja wakati wote kusikiliza kero zetu. Hilo tumefurahi sana wawekezaji, na tunaipongeza serikali ya awamu ya sita na Mheshimiwa Waziri Rais na Waziri Mkuu pia. Sasa kwenye BM Motors tumekagua mabasi ambayo yanatengenezwa na kampuni ya Tanzania mzawa, ameshapata chassis namba kwa maelekezo yako, walipewa chassis namba, lakini amepata vibali vya TBS baada ya maelekezo yako, amepata vizuri kabisa, lakini pia amepata kibali cha NIT. Sasa ana vibali vyote vitatu. Sasa rai yetu sisi kama mkoa, ushauri wetu ni kwamba kwa sababu huyu ni mzawa na tayari ameonyesha nia ya kuweza kuwekeza vizuri sana kwenye mabasi, tulidhani kwa mfano kampuni ya mini mabasi ya mwendokasi ya uundaji yanaweza kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yakaunganishiwa hapa kama BM Motors akiweza kwa mfano kupewa, kwa mfano ana mashine moja anayohitaji, anasema ni mashine ya kukunja chassis ambayo kulingana na maelezo yake ni kama iko kwenye kama bilioni 10 kitu kama hicho. Sasa akipewa hiyo, ina maana chassis zote zitaundwa hapa, na akifanya hivyo, ina maana anaweza kaunganisha kabisa mabasi yote, kwa maana ya mabasi ya UDAT, lakini kwa mfano kuna mabasi ya magereza, kuna mabasi ya polisi na hata mashirika mbalimbali, yanaweza kabisa yakaunganishwa hapa kwa hizo shilingi milioni 250 kuliko basi haya mabasi mengine yote ambayo tumeyanunua kwa shilingi milioni 400 na 600. Kwa hiyo sisi kama mkoa tulidhani kwamba huyu ni mwekezaji mkubwa, anaweza kwa mfano akapewa huo msaada. Lakini jingine, ushauri wetu sisi kama mkoa kwamba kuna shirika la nyumbu ambalo pia linatengeneza magari, tukadhani kwamba kwa mfano shirika letu la nyumbu ambalo lina wataalamu lina kila kitu, likiweza kwa mfano likashirikiana na kampuni ya Kitanzania ya BM Motors, ushirikiano wao huo kwa imani yangu kwamba unaweza ukalifikisha taifa hili parefu sana. Kwa hiyo sisi kama mkoa tunadhani kwamba lengo letu sisi tumeita kama ni wawekezaji wamefika hapa, kwa hiyo tukadhani kwamba pengine tuwaunganishe na serikali ili kuona namna ambavyo sasa wanaweza kwenda mbele zaidi.